Lazaro alipoumwa, ndugu zake wakatuma ujumbe kwa Yesu. Lazaro alipougua, ndugu zake wakatuma ujumbe kwa Yesu ili wampe habari ya kwamba rafiki yake anaumwa. Fika kwa Yesu, Yesu alisema ugonjwa huu si wa mauti bali ni kwa utukufu wa Mungu. Yesu alipofika akakuta Lazaro ameshakufa, ana siku nne. Akamwambia kwamba ananuka, ameshakufa, ana siku nne. Kwa kuwa Yesu alishasema kwamba ugonjwa wake si wa mauti, alimfufua Lazaro akawa mzima, akatembea. Haukuwa wa mauti bali Mungu ajitukuze. Na kwako mpendwa, ugonjwa wako si wa mauti bali ni kwa utukufu wake Baba. Matatizo yako wewe si ya kukua bali utukufu wake Baba. Shida zako si za mauti bali ni kwa utukufu wake Baba. Na wewe ndugu yangu unayesumbuka na magonjwa, rafiki yangu unayepitia kwenye shida, unapitia nini sijui, njaa sijui, umasikini sijui, au ni mateso mbalimbali, mimi sijui ndugu yangu. Yesu anasema si ya mauti, Baba anasema si ya kukua. Bali ajitukuze yeye, bali aonyeshe utukufu wake. Bali ajitukuze Baba, bali aonyeshe utukufu wake. Yesu anasema si ya mauti, Baba anasema si ya kukua. Mana ugonjwa wako si wa mauti bali ni kwa utukufu wake Baba. Hata waseme unanuka, matatizo yako wewe si ya kukua bali kwa utukufu wake Baba. Utafufuliwa tena, shida zako si za mauti bali ni kwa utukufu wake Baba. Ayo magonjwa yako, ugonjwa wako si wa mauti bali ni kwa utukufu wake Baba. Matatizo yako si ya kukua, utakufa bali kwa utukufu wake Baba.